Karibu Koti Store, kwa jina naitwa Emmanuel Ndaki. Leo naenda kuzungumzia haki ya kupiga kura. Haki ya kupiga kura. Katika nchi ambazo zinaongozwa kidemokrasia, haki ya kupiga kura na kupigiwa kura ni haki ya msingi sana ambazo zinawahusu raia wa nchi husika. Mfano Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa au inaendesha shughuli zake za mamlaka kwa mfumo wa demokrasia. Demokrasia ni nini? Demokrasia ni mfumo wa siasa ambao viongozi wanapata mamlaka yao kupitia mfumo wa kuchaguliwa na wananchi kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu ya uongozi, yani rais. Haki ya kupiga kura kikatiba. Haki ya kwanza ya raia kupiga kura kikatiba ni kwamba kila raia anayo haki ya kupiga kura katika uchaguzi iwapo ametimiza miaka 18 na kuendelea. Raia akitimiza miaka 18 na kuendelea, basi anayo haki ya kupiga kura. Lakini vile vile raia anayepiga kura lazima awe na akili timamu, kwa maana awe anajitambua kikamilifu. Haki nyingine, raia lazima awe na uraia wa nchi moja, yani kwa mfano Tanzania, awe na uraia wa Tanzania. Kwa lazima awe na uraia wa nchi hiyo husika. Haki nyingine, raia lazima awe hajatiwa hatiani kwa kosa la jinai, yani kwa kosa lolote lile la jinai. Kwa raia awe hajatiwa hatiani kwa kosa lolote lile la jinai. Lakini vile vile raia lazima awe na kitambulisho cha kudhibitisha umri uraia na awe amejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Hizo ni baadhi ya haki za raia za kupiga kura. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia Koti Store.